Monsieur. Eh ou tu dois te tenir je moi bloy ou partager ou abonner. Merci. Na mumlishe de ntwalo na waisar kwenze dulkaburi na mustakira na mwalishe wao duwaramrenge bwana nyangwa nzuan mashababi na mwangalizo zampara na mwangalizo zampara sandi amba turbinaleka ya indra zahaki nzia zahaki ni lazima ndizuru mule nzuan hatu wavo wantu walisho babangifu na ukrapili vobeti haki wananyangu tunasimrepete yani mwanababa ule meso asishuka hoho asivinga na gangala mimbala hori chawa ile chawa mwayune gangala mimbala hori chawa ile nyohadi ya vambiwa mwenvale anal gangala nyohala ule tupresidabe ile andui ya wanzuani wanyawe ingi wananyatwa nzoni pia wabali hale mshe mtoto kana irumbi mrabaka ametabdoba mhawe sambinge na wana hahe kamemu beshi hatuwa roho mtoto denga fetuze bo mchoka nguvulu mlwa ya wala lakika zivara nedhali muwasuma nazali no mkati nga mwe sisteo yona katana mendri bali minti sambi no minti kililu no minti marehemu almarhuma Muhammad Abdul Abdurrahman no namna joni tukawielewa amanzo mungu jwa vansele daho relesandro manakomori ilo daho Même tu tapes Google, là où Google, tu tapes Google. Mzee Lesbon. Ndio namna hiyo shingereza Google. Utape? No. Ani banu kanza wangali wandu wa walema usambile washangira wazali. Wandu wandu wa himajana walize mali sambi. Si vide. Sisi watu ngali jo hu poursuive. Mheshimiwa Rais Azali. Si vide. President Mohamed Abdallah Mohamed Sambi. Ana njiar mazefe. Ngondo juste a faire des déclarations. Très bref. Le concernant d'ailleurs. C'est vide. Va bon soutien au calière à vie. On voulu chier. Zonis rongo à Omana ou Miso. Ou à Marongo Ziango. Va vous à Mouhimu. On y hukamba mon voulu chier. C'est vide. Jim Rudim Ketim Gopwe Komori Sheo. Mamba Kanaba Nungabo Sharia Shakomori. Na Sharia Shobonze. C'est vide. Osila Mukoja Changingo ya. Chassis ici. De Rendaozenaï. C'est vide. Elle n'est pas évidemment vidée par une décision. Ya Chaisorambi Wokaya ici. C'est pas Belgique, ici c'est Moroni. Les assesseurs sont nommés par... Maître, s'il vous plaît, on a déjà vidé cette session. Si vide. Mzee ola kamle haku waka onesa kange mle haku. Kaja jon shida mami haju rana. Si vide. Benga muhambi ukarabano mrongo wa mide chef ban. Si vide. Alors, passez à autre chose, sinon je vous entre la parole. Si vide. Écoute-moi bien. Vous dire, je ne sais pas si en Belgique on fait ça. Ah oui, c'est mdou ya lona roho, c'est mdou ya lona akili. Ah, au Comore on fait pas ça. Si vide. Yeah! Mes très chers. Les Maorés, les Moëliens, les Anjouanais, les Ngas Djanois et les Ngas Djanoises. Allez, les Zéhamoutasor, et Chatsonga au lieu, Vani. Bismillahirrahmanirrahim. Tsisi Jouamana Chini, Nyangunare Giaharmentini 2018, Mohamiti Kamwenze, Tiki Ambat Tuhumulu Ambat Ibi, Tituhumulu Ambat Volo Abashish, Tijavan. Nsijo mambiani hulawana zonas kiavani zangu naisia. Vavu ya muhimu wanyuhukamba monvulishie. Aba vamunurambe ahli mashawiru wa sambi kajaka humnasuhisha. Sambi izu ya kaufanya kajaka ufikiro mwiso. Ukagojo hujadaraja. Mwono inamna ya kaparatama. Umahakama. Umono mdaba. Aba vule jamfamu lahahe. Likayaje. Vani oti aibu. Ye mtume. Haka aparatama. Ani banu kanza wangali ya wandu wa. Warema usambile wa shangira wazali. Wandu wa andu wa himajana walize maliza bashari. Walaze mvuza sambi. Nono wa hatuoi. Unuwa babu huyuchibu. Manajuaru wa isema katile interneti ya nono ola. Wana tuwa uparwa bibale sima. Yani nono ba. Heze nongo ya kauzamba.
Una mungu ni mwandu waka mambo kwa ujumwe nsa kwa mungu wakati wa sambi Eja leo vanu, bonono, nge minda we, ya wala wahamba, ka mretu hongu mdu kanti wanti Wale wandu kaya wa himili ya jana waka wani ya sambi Ntofanya jitihadi, skemunra, bemnelewe, mielewe, nalibawaru wala sauti langu nvenza uikamba nilvele Mparo na ibu, nasiru hambi ya zobo umari Ya wakana sikenda kwa haonro baku na ujua wakane kolor vertebrale wakomo rugoro nga hauchovu adabu Chaque jour qu'on dort, on se réveille. Il y a de nouveaux dossiers. Voilà. Yo de mahakama ya Komor. Aya bora hakam tuni kasambi umdongo. Eh makalima ya handani yandisa hwamba gaenda uharumwa zefe. D'accord, aba tabuhefe karelewende uharaya tsinki umdongo. Njahara ho mnika umdongo sa kana hujua ya be makalima ya defense e kange na rongozi rwa jina ngujojo hamba monsieur le président. Marongozi ya client wa hatinga rjojwa rimambie ya tsambe ukarangu ya hajabanu hafu. Katutsa hazamba sha korongoa yambe izo yeye ya loni izo ya taho ya mambieni zahusu ye continuation ya he proce ngamfikiri hame yu wajibu ya hali ngamina yakini ujonji haru mazefe baishu hambu ya tinjie awavaha ya baki ya deki abeja dhala Mohamed Sambi na na Mamadou Sambi nsina kahumu ni kazifungo zinji la perpetute na Mamadou perpetute kawanala jani tuhuwa Ngujonjia, kaire mavoka wahe, wambe, wowo zihabarizu zonti pia. Monsieur le Président, en fait, kadani précise. Kaya, Président... Mohamed Abdel. Kau kabanu, nga wedaba. Kano njia armazefe. Mwando juste afa de déclaration, très bref. Lo concernant d'aye. Mimi, nsina hubuli ya place, ya ukaya, waje wa expose nrongo. Eyo dia wanda hivi, yeda wendo ya hukumiwa balo mru ya tuhumula, na ya tuhumu, ijo ukaya, haini mru katsubuliwa ya mbeza hae. Nata, tisara nifikiri, e baba nukweli, e madele, nkawahe mahakama ya mru ya binado. Ngabwe shonga sha Junaid, ola mwenzeshe itwa shabibo. Mute. Me. Mais attends, Hamba hii tuwa sha? Ola mwenzeshe tuwa sha bibo. Aini umma, itaho wambu wapemu. Nyezi mguwe sodo warba shamara isiwai, wendawe warama karavashi. Inna lillahi wa inna illahi rajiun. Baba nunge sebo umari, na Junaid nika mdu angaleze prosesa ule mengu. Yode mana mdoma kulukulu, shaka nga mdunga uye prosa Kwa uje wili na wavokari, sojo utarike mavoma nobo nsiju ya wapia Kwa hizyo ndizo mdione sao Avoma avoka ashanda hii daboru Donk, kange nalunga nzuyo hami, yu haki ya Kwa wadu mtahani, mbuli ya rongowe Yabo, ava ya ujibu, metrami Wanu wakati mwajaba, numandisa observations exception Mlatsen latitudi mzifanyi Donko, mimi, karestimeo, rahari jafanya lecture Ya ordonance de renvoi E akuize, kana ujo ufanya deklarasyon Ujo ifanya apre la lecture Ngawe masulubo hakimu Donko abo basi Atawa shobi lhaki Atawa shobi shabri Donko abo basi Ele delenka kula komori wamba umari Ele jindi Ele delenka kula Wede mdu ya kubali Ya jende ya gamizi Ahmed Abdoba Mohamed Sambi Inna lillahi wa inna ilahi rajiun Inna lillahi wa inna ilahi rajiun Ekari hau wale gumba Dilirlo nilosi wa komori Rienga na obure Roma lahoni romirayani Romjini Nyezi mguba hengu jori hauli Ça c'est le caravage de Dieu. Oumnika, Tad Mohamed Abdallah Mohamed Sambi, le kalima, il y a te keleze mirongo, kutujua mirongo hini. Si on est mbwa kaza kote, akaza na miopu, geharmwe turbina la kumori frika ula mru mwenza roho. Bari mwa benka umari la kulu. Ahu amba umari ui mru hindi. Kulu ku, mengonu mwa ema ezenre, tazawa wanadamu kabati ja umari ule. Alafu mengoni mwema chuima huu Kabati jajunedi ola Kaula harumilwa jana harudingu rumilwa leo Hata mba ya zimbadi Walati juwa maana tini muhara yao Babo mstoo shahidi tena Manyaguna javanta poro rumilwa sharia Mahakama ngaranzao aman Ye uonove avoka ya suleve mwayon Yani kiwawe ya shukuru ya renge Ya kekabuliwa ya defande e mwayaya Tiruwebo ya katindo wa manyu Aishu vile shi haba anu hindi Neukamba tihea vanu Tikiamba mzrailu asishuka nzuani Mbatini
Sikari meso Israeli wa shukanzuani. Ah, na mbileleje. Wabade ni. Meso li gozi bine la shukali gozi. Basi vani gozi bine tani hudise. Vani mtuwa muta mtuwa nekaka tajarengwa. Paka vutole menasi. Relezando. Kula kaendra aeropori. Abasa nomrenga gozibi. Aras tolo hazini. Se degulaza. Gozibi atifenga mbawe del criminali. Na odulkamala atifenga mbawe de shetwani. Tokata msayadaya. Tiji msaidie. Itokata msayadaya. Inalila. Na msume. Wa ili rongoluawa hayatil katli. Se fini. Na mumsome yo gozibi beto gozi nazifanya o c'est pas bien karsi karsi jota munyula basonzwani rimfanya tin amba we rivenza na munyule we karvenze munye gozibi ule ule karvenze ule ania zahe ataha zifani aruli ananyatu wengi wanzwani wafu ataja aruli na fundu watu sambi na wananyatu wasale wabali wa mazivani yo tihak namna jeni tukawielewa yo tihak Dako, ahungu wanzuwa nzuwa nu wafanya jeje. Na mzame shizani mumsome hayatil katli. Haa? Ya Rabbi? Tuma mkwe? Tuma mkwe? Haa? Ya po tusisindi ya uka? Na mumsome yoshifaraha. Shahada an la ilaha illa Allah wa ashahada anna Muhammad Rasulullah. Hai, we prezida jeje. Prezida wa dulu mahalo uti prezida. Bwe? Après bouton, prédétonation. Négatif. Prédétonation. Osukwa janari assisté, ya wanduare mwa mamercenari wajua fanyo tovada abuateze shere, bahari habariji, wanduwa tuhumiwa. Interdit. Raisi Sambi, ranzi waji harmanti inu kuturumilu wa sharia? Tapuru volo haki, nangulansu ili harmanti inu. Na ivota volo ya haki yudi anjali ya leon yuvan, natulwa shivani baada maa minne, wanusu. Naone raha. Namnanye seza rongolo amba aritibi. Haukaya zemaliza hatu ngizo imperatif zirejei. Raha sisi raha karija kinaya. Hauka en. Garza hao zemaliza hatu. Hauka kasina nyura na mali. Mnyuli. Namnanye seza rongolo amba tivolo amgarakara. Togo nako talmambie niyo. De huka amba tikia zirongolo avani. Amba mtu ya kalazimu. Aendresi ya mahkama yani tide wanyu. Yenti hura biha. Kulalo hasi uha. Koroho haka natamaya. Yore jeyo enyi umlindia. Namna jeno ya mwauka ya vanuze pasporozozi ni kwa mayahudi. Redora timizi mahashiri ni rangwangu wawani kwa ze pasporizo ni Ahmed Abdullah Muhammad Sambi. Vatoya ishia mahakama ya kaziwa ya pare komori wende wa jeleze usoni mweze pasporizo. Shazi lojimu. Bwe, apre buton, pre detojansyon. Monsieur le président tikia zrongo lavan. Amba ilazimu ikamba mtu ajwende sa mahakama ni mtu kaone idosye. Na atu warongo amba idosye yo uyono. Mahakama jukumu huraya. Babu sona ambati jati para harma mahakama tia halal. Nambeliza makaviti halali. Waja wasijo kamba ariwaode wanhukumuo. Miru hura mahakama tirenge. Armantongo nizo na wamba kazisi za haki. Hakimu hurua nalibi wadia zitwa ukauha. Yabo sisi wananzi. Elisi Gracia Sambi. Nga manzwe yangu, nine mrumiche, nwana hangu nikiwa, nge umgracie, nge ufanye zo wewe ujoka haza ufanye. Iwe nuno imri hindi, denu wana, nine mrumiche. Ekele fuwe la hangu, nine mrumiche nwana, rinikiwa, gofanye zo wewe wanzao, hafane zo wanzao, shami imi, nga manzwe yangu. Engeri kana wanu, wakweli wa daula ya shidunia. Kamushenu wa shidunia, nono wola nukande magobani. Wala mba sirikali. Nisivenza nuhambie. Adama ili wamba kwamba ntongo za halo. Wami na hikau ukenti amba usibaki wawe na amasasur. Mana zirongolo amba rilu wa irongo amba ntuwawe lazim dekrede wahenzi. Wawe mjamto wa arete amba rile ya wahenzi. Wawe mahkama inikaisi ya halal. Na makadhi kayasi ya halal. Bairumbi kashoho wa shonga.
Ntuhuso mango zichuo. Babu wamesimwambia ntis tayari wamehuka ambanjo ni msaidie ni mfanyo dhulma. Njo mundhuluma wa mdhulumu wangina. Leungar duhuti na Shingereza. I tell you, you very strong. Ngasija Palestini na Siri. Hena tasiro honga zila wawo. Vavo nsirongoa na mintu mainu amba wantu wa sinkia amba wa Ahmad Abdallah Muhammad Sambi tistayari amfanye ntongo zanyu halo mazihenti mjomu hukumuna mna mahenti wa mitakubalu wa muhuka harma mahkama ya haramu wadu kwa hapo kutinakini wa edaba okutamba zembale gani teho ata Lama, mara babo funde. Ganja wa hata chaba mara babo funde. Nambeli za makabe haramu. Aman, oh, masi wani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ebali ya barindu ujijewu sambi. Ata uchirongo kwezi rangu. Wakawa jewu ili harunga ya zanipano zene mahakama ya komo raha na obo jujumata. Wakawa usina mbizu zo kwezi. Sofadabu kole lensi. Kamtu yengwa, ngamjienga o. Sofadabu kore ngeza. Imi kumbeninga umantori ya shije. Et dont j'ai malheureusement dû dire pendant l'interruption d'audience qu'elle confirmait exactement ce que je pense. Ya chaise rambi wakaya ici, c'est pas Belgique, ici c'est Moroni. La question de la légalité de la composition du tribunal, elle n'est pas évidemment vidée par une décision. S'il veut effectivement, s'il joue effectivement son rôle de gardien de la loi, devrait appuyer ce que je vais dire maintenant. La loi est très précise. Les assesseurs sont nommés par... Maître, s'il vous plaît, on a déjà vidé cette question. Assis, non, passez à autre chose, sinon je vous entre la parole. Aussi là, mon coach a changé, chassis ici, s'il vous plaît, maître. La solidarité gouvernementale kaiti ula mdungano waki waziri na waziri kauti ya habo halma sirkali wanu demisione e parti ya e pouvoir Monsieur Président, ça explique la décision. Je dis, j'ai pas besoin que vous parlez. Banco la wamba wendilo wendilo. D'accord. Je l'ai dans ma carrière. Très bien. Jamais vu. D'accord. Jamais vu que des documents soient versés au dossier. Kazinu hohanyu Je dis, j'ai pas besoin que vous parlez à ce niveau. Ça explique la décision. Une minute. Maître, je ne veux pas attendre ça, maître. C'est moi qui préside l'audience, je vous donne Monsieur la parole. Président, je dis d'arrêter. C'est honteux, Juju Umari. Wakawa Jewiri. Wakawa Jewiri Rahanawe, Juju Umari. Mzeola Kamle Haku, Kaone Sakange Mle Haku. Kaja John Shidame Mihaju Rahanawe. Benga Mohambi Okarabanum Rongoami de Chef Ban. Kansi na ujambari wamba ukane shahiri wele shefu Baika muhambia ukana banu nrongo wao mide shefu Shiunga shizunguli yao Shiunga shizunguli yao Umari Umari Fermo mwa Sujua hano majanku dinda yabi Jamais vu D'accord Je préfère parler français Écoute-moi bien Vous dire, je ne sais pas si en Belgique on fait ça Awaiti mdu ya lona roho Si mdu ya lona akili Mais si au Comor on fait pas ça Kuran solaba Mais si au Comor on fait pas ça Parce que la justice comorienne, la vraie, qui n'a pas été étudiée encore, parce qu'on a une justice qui ne correspond pas. C'est une vraie justice. Je vais faire une petite parenthèse. La justice qui est là, c'est une justice coloniale. Comment les Comoriens percevaient cette justice? C'est la justice de l'autre. Écoute-moi bien. Je ne sais pas si en Belgique on fait ça, mais si au Comor on fait pas ça. Jozi dusami hiba enkandu ya aune mavuka wa tovada Giyonku hanami Nsi azima na nula haka urepresente daula C'est la justice de l'autre qui est venue nous dominer et qui nous impose sa manière de faire Nous on a hérité de cette justice Donc on la reconnaît pas Mahakamangaranzao aman Firuwebo ya katsindo amanyu Birizo tidia ya muisilamu Jua
na ulaya Uda ula Lufuchari hubona Uda ula Wana washi engama Uda ula Yati dhulumla mwana Naone raha Kazibuji Kamaliku wa blu Kukumati Kukumati.